na uzee wangu kama mgenitolea zongoli hapa au Ibra, ningemuua mimi mwenyewe kwa mikono yangu. Nimeumia sana, ningemuua kwa mikono yangu. Alafu ni uchafu mwingi. Mimi nilikuwa polisi jamii, nilijiuzuru kwa ajili ya uchafu unaofanyika. Ni uchafu. Polisi wanafanya kazi yao. Wanakula kodi zetu sisi. Ni simanzi na vilio katika mtaa wa Jeshini, kata ya Pamba, jijini Mwanza, nyumbani kwa familia ya marehemu Rashidi Masunga, ambapo ndugu, jamaa na majirani wamekusanyika kuomboleza kifo chake. Mtoto alomfahamu amekulia hapa, sio mwizi. Jamani. Anabembeza jamani, nimechoka, nikula pingu. Muziki. Anamkanyaga tu mama. Rashidi mwenye umri wa miaka 31 aliyekuwa fundi simu wa kompyuta jijini Mwanza anadaiwa kupoteza maisha Machi 20, 2026 majira ya jioni baada ya kupigwa kikatili na watu watatu wanaodaiwa kuwa polisi jamii katika eneo la Bugando Mission jijini Mwanza. Inadaiwa walimtuhumu kuwa mhalifu na kumtaka apewe shilingi 50,000 ili waweze kumwachia. Yeye anauliza jamani, kosa ni nini? Mmoja akasema wewe tu pera. Nikaambia jamani, awape bila kosa. Nikashauriana na ndugu yangu nitafuta hela tuwape. Tukao tumechukua hela, tumempa zongoli. Tumefika kule chini, wakawa wamemchukua kama wanampeleka hospitalini. Mwenzaji akasema lakini hapana. Huyu mtu ataenda kumtelekeza njiani. Tukaamka huyu baada ya kutoka nyuma na sisi na huyu nikakuta wamemkaza kwenye pikipiki, yule mtoto wa soka kamkamatilia hivi. Kumchungulia hivi, kesha kufa. Nikaanza kupiga mwana pale. Tusaidieni. Na hiyo akaja, wakampeleka kwenye bajaji, wakampeleka hospitalini. Askari ananiambia njoo katoe maelezo. Nikamwambia sasa wewe askari, marehemu mtu kafia hapo. Hujakamata huyo mpiga, ananiambia mimi katoe maelezo Kagoma. Wananchi wakanitetea, ikawa kufikisha kule ameshakufa. Tumefika kule, wale kana mnishika kama krimi, watu waliomuua ni watatu, mimi nimeona kwa macho yangu. Na kuna mtu hapa kaopa pingu. Ni kiongozi hapa kwenye mtandao kutoa maelezo yangu kwa mlinzi wa amani. Mtamtaja kwa usalama wangu sitamtaja. Na watu wote wanamjua Babu Kono, sio mwizi, ni mtu anampa simu yako na kutengenezea. Sio mwizi, sio jambazi. Hana rekodi ya ujambazi. Wananchi ni mashahidi wanamjua. Hana kabisa. Ombi langu nalituma kwenda kwa mwenyekiti wa kamati la ulinzi na usalama ya mkoa ambao ni mkuu wa mkoa na vyombo vyake vyote. Mimi kuna ushahidi nitatoa mbele yake kukomesha hili jambo. Mama mzazi wa marehemu Bi Ana Gabriel maarufu kama Pono amesema kifo hicho kimeacha maumivu makubwa, akidai ni tukio la kinyama na la kujichukulia sheria mkononi. Usije mlazimisha mtoto wangu kwenda kaburini. Usilie. Eti Ibra anamuomba kwa msiri na kosa. Anamfunga pingu. Anamwambia blaza, nifungulie pingu, umeshanikanyaga nimeumia. Nifungulie pingu nipumzike, nimechoka. Anamkanyaga, anamwambia twende. Sasa basi nikae chini kidogo nipumzike hata kidogo. Twende mpaka mtoto wangu anakufa. Mama, Ibu aliua mtoto wa mtu, akaenda kafungwa miezi 2 akarudi. Akaja kupewa tena polisi jamii. Mimi nilikuwa nategemea pale alipomuua yule mtoto hata ingia tena kwa mambo ya serikali. Nikaingia tena narudi tena naingia kwa mambo ya serikali tena. Mtu ameua, alafu mnakuja kumweka tena serikalini tena. Kwa nini? Huyu ameshakuwa na mauaji. Maskini akaenda kafungwa miezi 2 akaachiwa. Anakuja tena na vango za kipolisi. Ukimkuta amevaa mabuti, magwanda, utafikiri ni askari. Kumbe hakuna. Anasitolea. Tunaomba nini serikali kwa? Tunaomba polisi, tunaomba serikali nisaidie mimi mtoto wangu. Nisaidie mimi japo amekufa, ameuawa. Nisaidie ndio tegemezi langu. Utafanyaje mimi nitaishije sina mtoto. Nitaishije ndio nitategemea babu. Viongozi wa eneo hilo wamekemea tukio hilo, wakisisitiza kuwa taratibu za kisheria zilipaswa kufuatwa badala ya matumizi ya nguvu. Amemuua akiwa amefungwa pingu. Kifo kibaya. Sisi wazazi tunaumia. Naomba serikali tusaidie sisi wanawake tunaozaa. Kijana wamemkamata bila kosa lolote. Wamemkamatia hapo juu. Wakampandisha huko juu. Wakamkimbiza. Wakamkanyaga. Vijana wadogo hapo. Walioshuhudia ile tukio. Wakamkanyaga mateke ya tumboni mengi sana. Na kumfanya kama vile ni mzima, kumbe ameshamuua. Wakampandisha kwenye pikipiki hadi kumpea kituo cha polisi. Wakapita hadi Seketule. Kufika Seketule, maangozi tuliyasikia tulikuwa na vijana wetu wanafuatilia. Wamekwenda kusingizia kwamba eti alianguka. Hajaanguka, wamemuua. Leo huu mtaa umekuwa kama dangulo. Polisi jamii akijisikia na hela ya kula ni huku mtaani. Akutane na kijana yote kama huyu ni kukamatwa na kupelekwa bila kosa lolote.
Nina ushahidi, mtoto wa Swaga ambaye mwita Ibra alimpiga mtu rungu kwenye kichwa, akaangukia pale kwangu. Nikaogopa hiyo itakuwa ni mada yangu, nikambeba mpaka polisi hadi hospitali, lakini sikuona sheria zinachukuliwa dhidi yake. Mpaka mwaka jana huko amekuja kuua, amekwenda jela. Nilitegemea hii nafasi ya polisi jamii hata kuwa nayo tena. Kila tunashangaa mpaka anapewa na pingu, anavaa mavazi kama ya kipolisi. Tunaliomba jeshi la polisi kama lina upungufu wa mapolisi, hata mapolisi waliostaafu warudishwe kazini, lakini polisi jamii ambao wasema polisi jamii waondolewe kabisa. Ni wezi, wanaishi kwa ajili ya dhuluma. Wanaishi kwa ajili ya dhuluma, ili mradi wajue unauza bangi kila siku hapungui kwako. Mimi binafsi naongea hivi, na uzee wangu kama mgenitolea Zongoli hapa au Ibra, ningemuua mimi mwenyewe kwa mikono yangu. Nimeumia sana, ningemuua kwa mikono yangu. Alafu ni uchafu mwingi. Mimi nilikuwa polisi jamii, nilijiuzuru kwa ajili ya uchafu unaofanyika. Ni uchafu. Polisi wanafanya kazi yao, wanakula kodi zetu sisi. Zilivyo hata mimi sijawa taarifa vizuri kwamba ameuawa kwa kosa lipi. Sijui, huyu kijana nilikuwa nafahamu kwamba ni fundi simu na TV. Sasa sielewi kwani ameuawa kwa kosa lipi. Sijui. Kama mtu ana makosa unampeleka kwenye sehemu husika ili achukuliwe sheria. Hata kama wewe ni polisi jamii unafanya kazi ya serikali, fuata sheria. Unaona, hata kama mtu amekukosea, fuateni sheria. Ukimkamata mpeleke kwenye sheria, sheria ndio inaenda kuona kwamba ana makosa au hana makosa. Lakini wewe kuamua wewe kumhukumu moja kwa moja sio sahihi kwa kweli. Unaona, na mimi huyu kijana nilishamkanya huyu mtoto huyu Ibra wa Swaga huyu, nilishamkanya kwamba sio vizuri vitendo unavyovifanya. Nikampelekea taarifa mpaka kwa OCS, akawa amemzuia. Sasa nimeshangaa tena ameanza kujipandisha huko, anaanza tena kufanyia vijana wenzake matukio kama hayo, sio vizuri. Na ni kijana ambaye kwa kweli amekuwa mtukutu, tunamuonya hasikii. Kisasi ni kitu kimoja kibaya mno, wapunguze hasira, kwa sababu wale watu tayari wako nguvuni. Kuna haja gani tena kwenda kutafuta kulipizana visasi? Kwamba mimi sikuhusika, kwa mfano mimi ni mwenyekiti akafanya kitendo mwenyekiti mwingine, unawezaje kuja kufanya kulipiza kwangu kwamba wenye viti wote ni wabaya ngoja tuwafanyie hivi? Kwa hiyo sio kwamba polisi jamii wote au polisi kwamba ni wabaya, ni mtu na tabia yake yeye kama yeye. Kwa mimi sishauri kwamba ikawa hivyo, ila naomba ni wasi kwamba msifanye hivyo vijana. Najua sisi sote tuna hasira, lakini hizo hasira tusizitumie kwenda kulipiza kisasi.